Halo, jifunze kusimama na watu wakati wa shida. Wakati mtu amepata matatizo, sio wakati wako wa kumchekelea. Unaweza nicheka leo kwa sababu ya shida na haujui kesho kutakuwaje. Naweza kuwa na shida leo, unichekelee. Swali ni je, ukiwa nayo kesho, nani Mungu atatuma ili akushikilie? Ukiwa na mtindo wa kushikilia watu wakiwa na shida, na ile wakati ambao utapata tatizo, Mungu atatumana kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo tafadhali, wewe ambao unanitazama, tuwe na mtindo wa kushikilia watu wakati wa shida. Awe adui yako, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe mtu ambaye hamjuani. Shikilia kila mmoja, naye Bwana ataweza ya kwamba kutumana wakati wa taabu yako. Wengi tumekuwa na mtindo wa kuchekelea watu, kusema walikuwa wanaringa wakati wanapata shida. Lakini tunasahau ya kwamba na wewe kesho unapopata hiyo tatizo utawahitaji. Kwa hivyo tafadhali ya kwamba tuweze kuweka hazina mbele za Bwana kwa kuwatakia mema na kuwasaidia wale watu ambao wanapata matatizo. Be blessed.